Hosting Digital Media, your host MCZK Korir. Leo tumeweza kutembea, kuweza kutembelea mgeni wetu wa leo ambaye tumekuwa tukimtafuta sana sana sana. Ujambo? Sijambo. Habari ya wewe? Nzuri sana. Salama sana. Leo tuko na furaha, umeweza kutukaribisha hapa kwako na tumekuwa na furaha mwingi sana, mwingi wa furaha. Leo hii tukiwa tumefika hapa, watu wengi wanajiuliza huyu mgeni wetu wa leo ni nani? So kwa majina naitwa Catherine Jepkemboi. Catherine Jepkemboi. Hiyo ni ya ID. But ya usanii ni MIni Ceps. MIni Ceps. MIni Ceps. Wajua kuna wengi ambao wanatufollow na kuna wengi ambao labda huenda leo ni wale ambao wamekuwa leo maybe hii ni safari yao ya kwanza leo kuweza kutisama digital media. Wanajiuliza MIni Ceps aswa ni nani? Yeye anafanya kazi hipi? So MIni Ceps ana posting mapicha online. Online? Mapicha akiwa mdogo kwa hizo mapicha. So MIni Ceps, ukitambua hivyo ni na furaha sana kama digital media. Manake huwa tunaona zile mapicha ambao huwa unazipost online. Kulingana ile usanii yako ambao unajua mawili matatu. Je, wewe huwa unafeel aje wakati unapost hizi mapicha? Juu unaona hata kuna siku nyingine ulikuwa umesimama juu ya soap. Kitu kama ka advert TV. Huwa unafeel aje wakati unafanya hii shughuli zako? Ina feel mzuri jo ukipost watu wanai appreciate wanai share so inaku encourage upige zingine mob. Na hii kazi yako MIni Ceps ulianza mwaka hivi 2019 ikiishaisha 2019 but sir tulianza alafu tukafika mahali kamera tuko tulianza naye tuko tumeomba so venye ilichukuliwa ikabidi tukapause tukabai yetu ndio tukaresume sasa. Na kidogo MIni Ceps najua kwamba kwa hii safari kuna challenges mingi. Na kwanza kabisa kuna wale watazamaji ambao huwa wanatufuatilia digital media wanajiulizanga MIni Ceps ni msaliwa wapi na yeye anatoka area gani vile gani? Nilizaliwa Nandi County, Kapsabet. Kapsabet. But tukarudi tukaishi Arwas. Arwas. Okay. So wewe ni msaliwa wa Nandi County. Na unajifunia kwa mtu wa Nandi County. Kabisa. Asante sana MIni Ceps. Kwa hiyo MIni Ceps, katika hizi shughuli kuna panda shuka, katika hizi shughuli ya usanii. Manake kuna zile challenges ambao maybe unapitianga katika kazi yako juu. Kuna watu wengi wanaweza kuona wanaona huko sawa, lakini hawezi jua ni challenges zipi ambazo nyinyi kama watu wa video club mnasipitia kama wewe. Wewe unasipitia challenges zipi katika hii shughuli ya kazi yako? Challenges ni mingi juu. Sasa zingine tuseme kama niko mimi niko na kamera na sina lights. So nategemea light ya jua. So mvua ikinyesha isipokuwa na jua hiyo siku imeenda hivyo. Yes, siku imeenda hivyo. Challenges zingine ni kama niko na idea fulani nataka kupiga picha na kitu fulani alafu sina hiyo kitu. Hiyo pia ni challenge. Usikuwa na hiyo idea. Uko na idea but hauna hiyo kitu yenye unahitaji. I think is a new challenge. So MIni Ceps, apart from hizo challenges ambazo unazipitia, je, una appreciate aje ile kazi ambayo wewe mwenyewe unafanya, wewe unafanya unasikia aje, wewe una feel aje venye wewe unafanya hizo kazi? Yeah. Ni okay, ni kazi yenye naipenda sana ni ile yenye hata kama kuna hizo challenges as in akili yangu ina focus na venye naipenda hiyo kazi. Sasa nikipost hata kama nilipitia challenges mob hiyo challenges hazionekani tena. Na venye wewe unaifanya wazazi wako wanaonanga aje na relatives wako na mabest wao wanaichukulia aje kazi yako? Wanakuanga wame appreciate wanakuanga wakisupport kuanzia day 1. So kuanzia day 1 wamekuwa kinisukuma sukuma hadi sasa hivi. Na wazazi pia wao wanaifuatilia pia. Kabisa. Na wanasikia kufurahi, wanaona mtoto wetu ndio ule. Kwa sababu ni fan number 1. Najua hizi mashughuli zinakuanga na panda shuka mingi hasa katika upande zenu kama culture. Watu wanaonanga hii kazi ndaiweza kweli, mtu anayesafanya kufikia mahali anasema hii maisha imekuwa ngumu, hii kazi, hii shughuli imekuwa ngumu, acha niachie hapo. Umefikiria kitu kama hiyo wakati unapitianga hizi challenges? Mimi kwa life yangu sionangi kama kuna kazi siwezi. Mimi naweza kazi yote. So huwa unakuanga na imani? Nakuanga na imani. Kani shaifanya hadi mjengo? Nini sitafanya? So about for me kazi. Unajua pia katika safari yako pia tunataka tujue pia katika safari yako before uanze kazi ya photography. Je, maisha yako ilianzia wapi haswa kabisa? After school, maybe after high school. Maisha yako ilianzaje? Kwanza, kama sasa ujaitwa MIni Ceps. Kwanza sikuendanga high school juu ya school fees. Alafu tulikuwa unajua niko na siblings pia. Alafu mamu aliseparating na dad. Okay. Asa ikakuwa ni mamu ndiye
anagaramia kila kitu. So nikiwa primary sasa zingine hata nilikuwa nakosa 50 bob exams. Mm-hmm. So nikajiambeka nakosa 50 bob exams nikienda high school sitakuwa tunashinda nyumbani school fees, this week school fees hivyo. Sasa nikaona tu nikamwambia mom juu mimi naweza fanya vitu mingi kwa maisha yenye naweza jigrowisha, nikamwambia yeye a focus na wadogo, mimi aniache niji nini niji hasolie. So nikatoka home, nikaenda Embu, nikakuwa house girl for some time, nikatoka huko, nikaenda Ruiru. So mama alikuwa ashamia Ruiru yo time. Venye nilikuwa Ruiru nikafanya mjengo. After mjengo nikarudi tena nikakuwa house girl. Yeah, after house girl sanjo nikakuja sasa nikakuwa Mini Ceps. Wewe kama Mini Ceps aswa, before wapatie wa encourage wale watu wote ambao wanatutizama sasa hivi, wewe unaambia nini kama culture mwenye yako pale, mwenye maybe ame lose hope, mwingine ameshindwa venye atafanya kwa maisha, maybe mwingine ako na talent kama kai yako na anataka kuprosper, so wewe unaambia nini kama culture mwenye anakutizama pale? So mimi naweza mwambie tu asi give up kwa dream yake. Juu mostly my girl child tunka huwa anafinyiliwa. Okay, pia hata boy child juu kuna limits zenye huwa anawekewa. So mtu tu asi give up kwa life. Angangani si lazima ati akiamka asubuhi ata nini ata accomplish your dream yake kitu kama hiyo. Anaamka tu anaanzia tu pole pole ile step yenye ataweza. Siku moja tu atafika tu penye atafikia ndoto yake. Yeah. So pia nataka useme unaweza ambia nini wale watu ambao wanatutazama in general, wale ambao wanatazama sasa digital media ambao wanafuatilia hii? Wafollow na wasubscribe. Wafollow na wasubscribe. Mini Ceps. Umesema unapatikana Facebook? Ni Facebook, Twitter na Instagram. Mini Ceps. Yeah, Mini Ceps. Asante sana Mini Ceps kwa muda wako ambao umeweza kutupa siku ya leo. Tumekuwa tukikutafuta sana kama digital media. Na digital media tunapatikana pia pia Facebook digital media, YouTube digital media, uweze kufollow na pia tuweze kusupport wasanii wetu na tuweze pia kumfikiria dada wetu ambao anafanya kazi kwa bidii. Mini Ceps, tunashukuru sana kwa muda wako ambao tumeweza kupata. So Mini Ceps, tunashukuru sana. Asante sana, karibu. Jikaze. Tutafurahia. Sasa. Matunda ya mkono wako. Pia mrudi next time. Asante sana. I hosting digital media MC ZK. Asante sana Mini Ceps. Mtu follow FB digital media, Facebook digital media, YouTube digital media. Asante sana.